ilikuwa ya muhimu sana tuweze kutatua jambo hili, maneno ya CBC, maneno ya walimu kupatikana shuleni. Sasa watoto wetu wa kusoma katika TVET, watoto wetu kusoma katika university. Hiyo ni maneno mzuri sana na nimefurahi sana kwamba tatizo hili tumeweza kulitatua kwa pamoja, na nimefurahi ya kwamba sote watu wa kutoka pande zote, watu wa vyama tofauti tofauti, mirengo, sote tumeungana kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata masomo, na naamini ya kwamba vile vile tumeungana tena kujua ya kwamba wakati tunaweka rasilimali zetu katika kusomesha watoto wa Kenya, vile vile ni lazima tuwe na mpango wakitoka shuleni, wakitoka college, wakitoka university, ni nini watafanya. Mimi nimefurahi tena mwaka huu tuko na mpango mzima, mpango kamili ya vile tutashughulikia ajira ya vijana wetu, nafasi za kazi, na vile vile mchango wao katika kuendesha taifa letu, mchango wao kwa uchumi, kukuza uchumi wa taifa letu la Kenya na kutengeneza taifa letu liwe taifa bora kwetu sote kama wananchi wa Kenya. Profesa Munafu, mwalimu wangu, na kushukuru sana kwa sababu ya uongozi wako kwa kamati hii maalum kwa mambo ya elimu. Wale maprofesa mlio hapa, wale wote ambao ni education experts mlio hapa, na wale wote mliotoa mchango wenu wa aina mbalimbali kuchangia katika kukamilisha ripoti hii na recommendations ama mapendekezo ambayo mmetoa. Nimewahakikishia ya kwamba mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba mapendekezo yote yaliyopendekezwa tunayatimiza kwa manufaa ya watoto wetu, kwa manufaa ya jamii ya Wakenya na kwa manufaa ya taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna rasilimali nyingi kama taifa. Rasilimali tulio nayo ya muhimu ni hii ya human capital ama Wakenya wetu, na elimu ndio inatusaidia kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya, wafanyikazi na watu wote wa taifa letu la Kenya wako katika hali ambapo wanaweza kuchangia biashara, kuchangia kazi, kuchangia kutengeneza uchumi na kuendesha taifa letu la Kenya mbele.